Kisema Azimio, unanijibu inawezekana, si ni kweli? Si hata unasikia sauti ya baba huko ndani. Azimio. Azimio. Nikisema Wiper, kwanza nipatie Wiper. Haya. Nikisema Wiper, unasema hakika tutaweza. Wiper. Kwa sababu baba anasema inawezekana, na sisi tunahakikisha hakika itawezekana. Mimi namjua ndugu Raila Odinga miaka yote hiyo. 2013 mukatupigia kura, si ni kweli? 2017 mukatupigia. Sasa tukafanya juhudi, tukasema hapa kuna Wakamba. Hebu inua mkono naone kama kuna Wakamba hapa. Wakamba wanaamini ndugu Raila. Ndugu Raila Wakamba anaamini ukienda kuwinda. Ukienda kuwinda mara ya kwanza uangushi mnyama, mara ya pili upati, mara ya tatu unabandilisha ute ile uta na upinde. Tumebandilisha tukaweka dada yetu hapo. Ndio sasa tutashinda kwa kura nyingi zaidi. Sasa tumezunguka Kenya hii na tunaielewa. Mumesikia ahadi za ndugu yetu Raila Odinga. Kwa niaba yetu wanaazimio la umoja One Kenya, zote tunakubaliana na yeye kwa matamshi ambayo amewaahidi hapa watu wa Ongata Rongai. Kwanza shida hapa, anajua governors have been trying, lakini maji ya toilets na mambo hayo tunajua ni mbaya, si ni kweli? Alafu kwa siku za kwanza mwanzoni, baba atahakikisha bei ya unga inarudi wapi? Bei ya mafuta inafanya nini? Wangapi wanasikia maumivu ya sababu ya mambo haya? Kwa hivyo mimi nawaahidi kwamba Kenya imeamua. Juzi tulikuwa Meru, na mimi nitembea Ukambani juzi na jana na kila mahali Kenya hii. Sasa ni wazi, hakuna kwenda raundi ya pili na watu ambao tunawajua. Yule Junete ameuliza maswali. Tunataka tumalize hii kazi ndio Wakenya watafute namna ya kujilisha kwa raundi moja. Wangapi atasema raundi moja Raila Amolo Odinga atapata hizi kura? Asanteni sana. Haya, tuko hapa na Governor Nkadienye, watawasalimie.